Sema, sema flash. When you want to buy a car, yes. Ukitaka kununua gari, yes. Sikia mlio ya gari. Yeah. Si mlio kuguruma. Yeah. Mlio ya gari. Yes. Unaanza na gari aina ya Range Rover. Yeah. Yeye Range Rover. Yes. Tunaenda kwa VW. VW. Sikia mlio ya gari. Hiyo ni VW. Yes. Tunaenda kwa gari aina ya Nyota. Ama ukipenda Mercedes Benz. Hiyo ni Mercedes Benz. Yes. Kutoka hapo tunaingia kwa gari ya Toyota. Toyota, Toyota, Toyota. Toyota. Mkebe. Mkebe ya kimo.